Ndio oi. Ah, mimi naingia kwa mada direct. Kwa sababu saa hivi yenye tunaongea hivi, zile vitu zinafanyika katika nchi yetu ya Kenya ni mbaya sana. Kwa nini nasema ni mbaya? Haina haja sasa wazazi wapeleke watoto wao kwa shule. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kama Ruto anaweza ingia kwa ofisi, aanze kwa point watu wale wako 72 years. Wakina create murungi, billionaire. Watu wamekula government mpaka imeisha. Na bado wanataka tu kukula. Unajua za zingine waza tukiongea, tunaweka maneno wazuwazi. Wakina Kidero. Kidero amekuwa CEO wa kambuni ya Mumiasi. Akakula kambuni yote ikaisha. Akadanganya Waluya na tule tusimu tudogo tudogo. Simu 1,000 alikuwa anatuuzia, anakukata 10,000. Na ni simu 1,000. Kidero ni kateli. Kidero moja wakati alikuwa hapa governor hapa Nairobi. Karibu hii Nairobi ianguke chini. Amefyonza yote. Chua limuniambia hii government ikiongozwa na kina Kraitu Murumi, wakina Obado. Obado ameua mtoto na mama kwa tumbo. Wote wakakunywa maji. Kazi kaenda kwa koti. Obado akaua masaidu wote. Wale walikuwa anajua venye aliua mtoto. Akaua wote. Akatoka ndani. Kwa hivyo mimi kama Okanga, hii government ya Ruto inaonyesha ya kwamba msipeleke watoto shuleni, wacheni wazoe wafanye kazi, wakikufa ndio watoto wetu watapata chance.